ya phase free ambayo inaunganisha barabara inayotengenezwa kutoka Gongo Mboto itakuja kuunganishwa mpaka hapo, na mkandarasi yuko site kwa anaendelea. Hiki kina urefu gani? Kipande hiki kina urefu gani? Kipande hiki kutoka hapa mita 500 kutoka jumla barabara ni 500 kutoka hapa 00 mpaka kuunganisha mita 500. Jamani wananchi, hapa maji yanatuama sana, si ndio? Yanatuama sana. Naam? Maji yanaingia mpaka ndani. Diwani wa eneo hili ni nani? Mwana mama. Diwani wa eneo hili ni nani? Ana dharura. Yuko uwanjani. Aha, uwanja Mkapa kule. Sawa. Sasa ndugu zangu, barabara hii tayari hela imeshatolewa. Na wanaojenga au watoa hela ni watu wa dati. Na watu wa dati mnawafahamu? Hebu fafanua vizuri dati ni nini? Dati ni wakala wa mabasi ya mwendokasi Dar es Salaam. Kwa hiyo wale dati, Mheshimiwa Rais ameutoa hela kwa watu wa dati ambao ndio hasa watakaotumia stendi hii pamoja na barabara hii. Lakini kwa huku mbele wanaungana na Tarura. Sasa mkandarasi waliyempa hapa ni yule pia ambaye anajenga ile barabara ya kule Gongo la Mboto. Kwa hiyo nimeona nije hapa nitembee na nimpe agizo mtu wa dati kwamba tunamhitaji mkandarasi aliyeshinda tenda hiyo, tumuone hapa site na mitambo yake haraka iwezekanavyo. Mimi nataka nije niaone magreda wiki lijalo. Inawezekana wiki lijalo nikaona magreda hapa? Kisho kafikishe ujumbe, ila tunataka hapa angalau mabasi ya watu yanaharibika, mvua zikinyesha maji yanaingia kwa watu. Lakini mabarabara haya tunayoyajenga mengi hayana mitaro. Mamitaro inakuwa ni nyumba za watu. Chemba, nilisema mnyoshe mkono moja niambie, ehe. Ni chemba. Ni maji machafu. Yanayotoka wapi? Watu wa DAWASA kwa wapi? Wewe bwana Ncho, watu wa DAWASA kwa wapi? Hebu mpe mic huyu. Umesikia hizo ni chemba? Nimesikia kwa wananchi. Labda tu niseme kwamba sogeza mic. Hapa niseme kwamba kwa mtaa wa Lindi ipo miundombinu ya DAWASA kwa maana ya maji safi na maji taka. Kwa upande wa maji taka kama alivyosema wananchi kuna chemba pia zipo. Ila mda hebu ngoja mwananchi mmoja achukue mic. Niko hapa. Sogea. Kwa mkoa hii ni kero ya karibu miaka mingi. Sio leo wala jana, sawa? Na hii unaona ni mavi ambayo inatoka kwenye haya machemba haya. Sisi ndo tunakaa hapa, tunashinda hapa, tunakula hapa kila siku. Umeona? Kila mwaka hii barabara, umeona iko hivyo yani. Sasa umekuja hapa kidogo unaweza kwa nini ukanasua hili tatizo. Umeona kwamba hizi chemba zinatema kila siku, wanakuja DAWASA wanachokonoa, asubuhi yanatoka tena. Umeona? Kwa hiyo ndio kero yetu hapa. DAWASA umesikia? Nimepokea. Nitalifikisha kwa sababu operation ya maji taka haya. Wewe ni nani pale DAWASA? Mimi ni engineer upande wa maji safi. Upande wa maji safi. Kwa hiyo unaweza kuelewi nini maana ya maji chafu. Yanaweza kana zungumza na mtu ambaye sio sahihi. Kwa mimi lakini nimepokea kwa maana ya kuyawasilisha kwa usiku. Pigie manager wako aungane na mimi leo. Sawa. Umenielewa eh? Hapa wananchi wanazungumzia kuhusu mavi. Ngoja nimpigie manager majitaka. Na hapa huyo manager majitaka mwambie waje wanyonye leo. Kwa sababu kama ikishakuwa ni kero kwa muda mrefu, na DAWASA pia na nyinyi pia mmeshakuwa kero hata kwetu, mnaweka maji machafu kwenye mifereji ya maji safi, mna connect kule. Kwa hiyo watu wa kupigwa penalty ni nyinyi pia DAWASA, kwa sababu mnakula hela kule mnashindwa kuleta huku huduma. Sasa hapa mwambie mimi ninapotoa kisogo hiki kwenda huku magari ya majitaka yawe hapa. Umeelewa mpaka hapo? Yaani mimi ninapotoa tu kisogo hiki magari ya majitaka yawe yanakuja hapa. Ili yaendelee na hii kazi ambayo wananchi imekuwa ni Cairo kwa muda mrefu. Lakini wakati huo huo DAWASA, TARURA, DART ni muhimu mkakutana kwa pamoja. Mkazungumzia hayo machangamoto ya machemba na ujenzi wa hizo barabara. Mkifanya kazi kila mmoja kivyake mtarudisha tena matatizo yatabaki pale pale. Lakini mwisho tuache usanii. Hiyo ndio kubwa. Usanii mkiendelea na usanii tutaumizana bure sisi kwa sisi. Hapa tunazungumzia wananchi lakini tunazungumzia uchafu ambao vipindupindu hapa vikija hapa tunarudi tena kule hospitali. Tunaharibu taswira ya mji kwa mambo yetu wenyewe. Acheni usanii. Leteni huduma hapa. Kwa hiyo wewe huku unakokwenda usiuje kwangu. Bali mpaka uite magari yaje hapa. Hapo ndio muungana mimi. Manager mwambie aje kule. Sawa sawa? Haya wananchi. Nadhani mmenielewa kidogo. Haya ngoja mimi niendelee na ziara. Sawa sawa? Mmenielewa jamani? Nitakuja tena baada kama siku 3 au siku 4. Nitakuja tena hapa. Wala ni wakisema nakuja wanafanya usafi. Surprise. Leo surprise. Hakuna hamna vitu hapa.